kila mkumbatia cha mwenzake ni mtumwa. Kila mdharau chake akakumbatia cha mwenzake, basi huyo ni mtumwa. Unajua utofauti upo kwa wale wenye kujua. Lakini kama usipojua, hata mchawi akivaa kanzu na kilemba utajua kwamba huyu ni mcha Mungu kumbe mchawi. Sababu anaweza kuonyesha karama zile zile. Hivi kiukweli Mwenyezi Mungu ametuumba tuwe ni kufuga ndevu na kuvaa kanzu fupi tu na vilemba kwamba ndio njia? Sasa hiyo dunia tutaitafiti vipi? Yes, wali gani kote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Salam TV. Mimi naitwa Idrisa Ture Mbazimutima. Talk Time ni kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Kama kawaida, Talk Time huwa swali peke yangu na kuwaga kila siku na mgeni. Na mgeni wetu si mara ya kwanza anakuja hapa, anaitwa Mzee Hanzurun Hussein. Huyu hapa ni mwanahistoria lakini pia mkufunzi wa masuala yote katika jamii ya Waswahili, lakini pia katika dunia ya kisasa pote. Ni mtu aliyesoma vitabu kabisa. Karibu sana Mzee Hanzurun Hussein. Asante sana, nashukuru sana. Habari? Oh, salama kabisa. Siku nyingi sana tulifanya kama likizo hivi. Ndi. Lakini hivi tumerudi tena. Asante. Wapenzi wa Talk Time, kawaida tukifanya kipindi chetu waga tunaleta mada mezani. Na mada ya leo si nyingine, ni tutazungumzia masuala ya Waafrika jinsi walivyoiacha sayansi ambayo wazungu wanaitumia kwa sasa. Hii ndio mada yetu ya leo, na mgeni wetu rasmi kwa siku ya leo anaitwa ni Hanzurun Hussein au Mzee Hanzurun Hussein, na ndio mchambuzi wetu kwa siku ya leo. Mzee Hanzurun Hussein, karibu tena kwa mara nyingine tena. Asante sana, nashukuru. Habari za mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa hivyo tuanzie hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu ametuweka salama mpaka siku ya leo. Na alhamdulillah tunajitahidi bado ametupa afya kutekeleza jukumu la ibada hii ya saumu. Nazidi kumshukuru yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haraka haraka, ni kama Ramadhani ya ngapi hivi unafunga? Nadhani ni 22 nafunga. Hongera sana, umekula chumvi sana mzee wangu. Hicho ni Kiswahili chetu cha mjini. So tuanze sasa kwenye kitu ambacho kimetukutanisha mimi na wewe hapa. Mwanzo hapo awali tulifanya mada tofauti tofauti kusikana mambo ya Waswahili. Yeah, lakini leo tunabadili kidogo kusikana na mambo ya sayansi kwa ujumla. Lakini kwenye sayansi kuna uchawi na takwa, wanasema hivyo. Sasa ni mada ngumu ambayo pengine watu ambao hawajakuwa na uwezo huo watahisi kwamba tunaleta porojo, lakini ndio ukweli uliopo. Mimi nataka kufahamu mengi kusikana na mada hiyo, na ndio maana nimeileta hapa mezani. Na kitu cha kwanza ambacho natamani kujua, au wafuasi wetu wa mtandao huu wa Islamu Media, tunataka kujua ni nini maana ya sayansi kwa ujumla. Sayansi. Neno science ni lugha imetokana na lugha ya kigeni, lakini kwa fani inaitwa kwamba ni elimu ya utambuzi. Elimu ya utambuzi. Masuala mbalimbali. Masuala mbalimbali, kwa mfano. Kwa mfano kuitafiti ardhi, kutafiti mimea, kuitafiti hali ya anga, kumtafiti mwanadamu, utafiti wanyama na kadhalika. Ndiyo, ndiyo. Sasa mimi nataka nijue kuna tofauti kati ya sayansi na uchawi. Pia uchawi ni sayansi. Kwa sababu inaunganisha baadhi ya vitu. Mmea huu na mmea huu, au kitu fulani na kitu fulani, vikiungana vinafanya kazi fulani. Hiyo ndio sayansi. Lakini kuna sayansi inakwenda inapita katika njia mbaya, na sayansi inapita katika njia nzuri. Kwa mujibu wa historia, wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia njia ipi sasa kati ya uchawi au sayansi ambayo tunazungumza kwa siku ya leo? Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba wazee wa zamani wengi wao walikuwa wachawi.
ndio lazima kijumla kinje waitwe hivyo. Kweli kulikuwa kuna baadhi ya wazee ni wachawi, na baadhi ya wazee wanakuwa na takwa ya ucha Mungu. Na ukiwa na takwa ukifikia katika daraja ile ya yakini, basi Mwenyezi Mungu kufungulia baadhi ya mambo. Maana Mwenyezi Mungu anasema walillahi junudu samawati wal ardh. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ana askari wa mbingu saba na ardhi saba. Wale ndio viumbe ambao wameandaliwa, wamedhalilishwa kwetu sisi binadamu kama wasimamizi wa dunia kuja kututumikia. Mzee wangu, lakini katika kuja kutumika lazima kuna njia ambazo zinastahili zipite uzifahamu ili wale watumike. Ndiyo. Hata hizi simu ni viumbe ambao wanatumika ili zitumike. Na ndio maana unakuta wana science wengi huwa wanakuwa ni watawa. Katika kuni kutawa ndipo Mwenyezi Mungu hukupa nguvu fulani. Okay, sasema kutawa kwa Kiswahili cha kawaida kama mtu ambaye hajui Kiswahili unataka kwa nini? Ni kukaa ndani. Unajifungia. Kama vile wa China wanasema ile yoga, maana ni kukaa ndani kujikonsentre, yani ili kitu fulani kiuze. Okay. Elimu ya takwa. Ni elimu ya aina gani? Elimu ya takwa ni elimu ya kumuelekea zaidi Mwenyezi Mungu, kumtambua Mwenyezi Mungu kidhati. Kwa kujiepusha na yale yanayemuudhi Mwenyezi Mungu na kujikurubisha na yale yanayempendeza Mwenyezi Mungu. Ndio aliposema katika Qur'ani, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha saalaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu juu yangu mimi, fa inni karibu ujibu da'wati da'i idha da'ani, mimi nipo karibu yao sana katika kuwajibu maombi yao pindi wanaponitaka haja, wanaponiomba mimi. Lakini akaweka sharti mbili. Ya kwanza, faliyastajibuli, basi na wao kama unataka kutaka na mimi niwatimizie, kwanza na wao wanijibu maombi yangu mimi, yale niliyoamrisha wafanye na yale niliyokataza waache. Pili, waliuminu bi, na waniamini mimi kwamba ndio uwezo wa kila jambo, na ndio kumeshuhudu, na ndipo watakapofaulu. Kinyume na hivyo ikiwa wewe, na ndio maana Mwenyezi Mungu baada ya kuona kwamba masharti hayo kwa sisi viumbe dhaifu ni uzito, ndio akaleta kitu cha mbadala, akaumba mimea hii. Mle katika mimea mna dawa, maana ile hata ukiwa muhuni ukitumia huu mti bwana unatibu tumbo utapona tu, kinyume na kupita kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa hayo masharti. Masharti mazito ya kumwamini yeye tu na kutekeleza yale ambayo aliyeamrisha uyafuate na aliyekataza uyawaje. Kwa sababu naye ibilisi hawezi kukupa fursa hiyo, utaanza mapambano. Na unajua ibilisi ameshikia sana katika moyo. Ndio. Inaonekana kwamba mtu mwenye takwa ni yule mtu ambaye anakuwa na imani ya zaidi. Ya dhati. Yaani ile elimu ya Isaya inasema ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona hapa. Na ikiwa wewe humuoni, basi uwe na yakini kwamba yeye anakuona. Ndio. Uwe na uhakika. Maana yakini ni ule uhakika wa ndani wa kweli, sio kuwa na unafiki ndani yake. Unaamini kitu ambacho nasema hichi ni asilimia 100 kabisa. Na ndio aliyesema katika surati al-Baqara, akasema dhalika al-kitabu, haya ni maandiko, la raiba fiya, sio kuwa na shaka yoyote ndani yake, ikiwa ni hudan lil muttaqin, ikiwa ni mwongozo kwa wale wanayemcha Mwenyezi Mungu. Sasa akatoa jibu, je, au wanayemcha Mwenyezi Mungu ni kina nani? Ni alladhina yu'minuna bil ghaib, ni wale wanaamini wale wasioyaona. Tunamwamini Mungu, tunamjua.
lakini tuna imani kwamba Mungu yupo na ndio muwezo wa kila jambo. Kisha baada ya kuwa tunamwamini, sasa tunasimamisha sala katika kule kumtukuza yeye, kunyenyekesha kwake. Pia na tatu, na kile kidogo anachotupa na sisi tunakuwa tayari ukitoa kwa ajili ya kumridhisha yeye, kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kuwapa maskini, kujenga nyumba zake na mambo mengine ambayo yaliokuwa katika njia za kheri. Sasa mzee wangu, mtu akishakuwa na ile imani ya takwa, ni mambo gani ambayo anaweza kuyafanya ambayo mwanadamu kwa macho yake hawezi kuamini? Nataka unipe mifano, kama tayari umeshawahi kumuona mtu ambaye ana elimu ya takwa anafanya mambo ya ajabu ambayo sasa hivi mtu wa kawaida mimi na wewe hatuwezi kuamini. Unajua Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani, ala innal awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Anawaambia ala, tanabahini nyinyi wa viumbe wote, majini, binadamu na malaika. Innal awliya Allah, hakika yule kipenzi changu mimi, la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu yoyote hapa duniani na akhera, wala hatahuzunika, sababu Mwenyezi Mungu humpa nguvu fulani. Akimtaka msaada Mwenyezi Mungu, ni dakika ile ile anatimiza, kwa sababu ni rafiki, amekuwa ni rafiki. Kwanza anakupa macho yale ya kiroho, yanakuwa hayana pazia, unaona yale ambayo hayaonekani na macho ya kawaida, unasikia yale yasiyosikika na masikio ya kawaida. Alafu anakupa karama. Karama ni nini? Ile ukimwomba tu Mwenyezi Mungu anakutimizia hapo hapo. Hamuona wengi. Tulikuwa na mzee mmoja hapa alikuwa anaitwa Sharifu Kijunguti, yani Ahmad bin Abdurrahman, lakini alikuwa anamzoea kwa jina la Sharifu Kijunguti. Tumemuona yeye alikuwa hata akifua, anafua baharini, nguo haianiki, anaifua akisha anakuta anaitupa hivi na nata juu. Hapa wakati watu wanaondoka kwenda Maka kwenye hija, naye yupo hapa, tunawashindikiza mahujaji wanaondoka. Wakifika kule wanamkuta yeye kisha kuwa kule na amekusha kodi yale mahema, wakati huo bado Saudi haijawa na majumba ya kifahari ya mahoteli, yani mahema utakaofikia mahujaji kutoka Burundi na Rwanda. Huyo ni mmoja hapo wa kwanza. Nataka utoe mifano tofauti ya mambo ambayo pengine mtu akiasikia aseme takwa ipo, iliwahi kuwepo. Ndio. Na baadhi ya wazee wetu humu walikuwa hivyo, sema walikuwa ni wasiri. Sababu mambo haya yanataka usiri, ujifanye mjinga kwa mbele za watu. Haitaki kujitamba, mimi ni hivi. Mwenyezi Mungu hapendi hayo. Kwa sababu ukijitapa tu anaondoa ile kipaji. Wengine sasa alishawahi kufanya mambo ambayo pengine mwanadamu hawezi kufikiri. Nimemwona Zanzibar, alikuwa Sheikh marehemu Sheikh Suleiman Alawi. Yeye nyumbani kwake waliokuwa wanatumika kama watumishi wa kupika, kufua, kufagia, kufanya kazi zote za ndani majini. Hapana, wale watu kwamba unasikia unawaona kabisa viumbe. Nakwambia hawa majini hawa ni watumishi wetu. Mwenyezi Mungu amekuwa ametudhalilishia kama watumishi. Ukiona wanakupa shida ni kwamba umeshavua lile taji alilokupa Mwenyezi Mungu la takwa. Sasa utakuchezea kweli? Huyo nimemuona. Nimemuona Sheikh wangu Sheikh Muhammad bin Nasir bin Abdullah Al-Qadiri Al-Shafi'i. Ye mtu hata anaumwa au kitu gani, anamshika mkono, si tunajua huyu hapa ameenda, amekwenda wala rudi, lakini akimshika mkono, bismillahir rahmanir rahim,
الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Maradhi, wewe maradhi uliokuwa kiulioli cha huyu fulani bin fulani. Ujue wewe maradhi ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu kama huyu. Kwa hiyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu sitaki kukusikia katika kiulioli cha huyu fulani bin fulani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa rasulihi. Aikuacha mkono hivi. Unapona. Unapoa. Utalali labda hujaugua tu wa kuumbu. Allah. Alikuwa akifanya. Inapotokea lakini. Alikuwa afanya hivyo hivyo. Mm-hmm. Na mengi. Na mengi. Sasa na siku moja tumekwenda kwake sisi. Alikuwa akiisha ustabe. Tumekwenda mpaka mawaidha, mawaidha Dar es Salaam mpaka saa 8 za usiku. Na watu tunakaa sehemu mbalimbali. Kwa naishi Temeke, kwa naishi Magomeni, hapo anaishi wapi? Ilala na kadhalika. Mhm. Anaishi Ubungo. Na tuko na wake zetu. Kabidi mmoja katika wanafunzi wake akamwomba idhini, shekhe tunaomba idhini, tunataka ruhusa ya kurudi majumbani. Hey, wanangu mtakwenda usafiri ndio hakuna wakati huu, mtakwendaje? Sasa sisi tunataka dua yako tu mzee. Shekhe ukitupa dua sisi tunakwenda, maana tuko na kina mama na ushe tukataza kwamba kina mama wasitembei wenyewe. Lazima kwa watu wafikishe majumbani, kisha tundi makazini. Basi, inshallah. Waambie kina mama kule, wafanye daura. Daura hii mzunguko. Wazunguki yani. Yani kwa pamoja. Wasimame, wafanye kiviringo tuseme. Wafanye kiviringo. Kama wanahiji. Sio watembe. Wajikusanye tu wakai kiviringo. Wasimame na wafumbe macho. Na sisi pia tukaa hivyo hivyo, tufanye kiviringo na tufumbe macho. Anasema wakati tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunapomkumbuka Mwenyezi Mungu, inataka ile dhikri ile itoke moyoni. Kwa sababu kama itatoka mdomoni tu, haikutoka moyoni, hauwezi ukapata ile siri ya Mwenyezi Mungu, ile nuru ya Mwenyezi Mungu iweze kufikia. Kwa sababu ukifumbua macho atapita mende, atapita mjusi, utakao unashawishika na ule mjusi na mende, huku unamtamka tu mdomoni, moyoni hayupo. Hey, Sasa inataka tufumbe macho ili nuru ya Mwenyezi Mungu ile takuwa itokee kwa ndani ya moyo wetu. Tukafanya hayo, kaona soma tunafanya dhikri pale kumtaja Mwenyezi Mungu. Sasa ikafikia wakati wa dua, kawa nasoma dua ile ya mwisho, wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasahbihi sallam walhamdulillah rabbil alamin. Unafumbua macho ili uende mkaogae na shehe, unajikuta uko mbele ya nyumbani kwako. Allah, hayo aliyafanya sana. Anataka kusafiri kwa ndege, unakuja wageni pale, ni ndege haitoki mpaka amefika. Watatafuta pani ambayo ndege imepata ni nini haijulikani, paka ya ingie ndio ndege inawaka na kuondoka. Na treni hivyo hivyo. Yeye aliyafanya. Tumewahi kutembea na ndani ya basi, mazuti imetuishia, diesel imetuishia porini. Tunatoka Kisiju kwenda Dar es Salaam. Shekha amesinzia, akashtuka, "Eh, wanangu mbona hatuondoki? Mzee, mafuta yamekwisha." "Eh? Atakwisha aje mafuta?" "Yamekwisha mzee." Akawasha kwanza tizam. Akawasha mzee. Paka mara tatu hata driver mwenyewe akawa amekasirika, naona kwamba huyu mzee sasa hataki kumini. Ile amekasirika na kwenda anawasha gari, gari inawaka mpaka Dar es Salaam. Na mafuta mengi. Ni mafuta tu. Sasa mzee wangu hapo hapo, mtu akisikiliza kwa mara ya kwanza hayo maneno unayoongea sasa hivi, anaweza kuhisi ni uchawi. Sasa mimi nataka unipe utofauti kati ya takwa, utamjuaje kama huyu mtu ni wa elimu ya takwa au utajuaje kama huyu mtu ni wa elimu za kichawi? Sababu ukisikiliza kama masikio au macho yakiona mambo kama hayo, mwanadamu wa kawaida
huyu ni mchawi mzee huyu. Huyu ni mchawi. Sasa tupe sasa utafauti uliopo kati ya hayo mambo mawili. Unajua utofauti upo kwa wale wenye kujua. Lakini kama usipojua hata mchawi akivaa kanzu na kilemba utajua kwamba huyu ni mcha Mungu kumbe mchawi. Sababu anaweza kuonyesha karama zile zile. Anaweza kuonyesha vitu vya ajabu ajabu kwa ile kuchanganya miti au kuchanganya na nini viungo vya viumbe. Hiyo sasa ndio uchawi. Na kuchanganya na kinyesi cha mwanadamu wakati mwingine au mifupa ya viumbe mbalimbali mwanadamu. Yaani anatumia vitu vingine ili kufanya maajabu. Si anapita kwa njia ya shetani sasa. Shetani ndio anampa vile. Hata mchawi ukiona wale waangaji wanaruka amevaliwa na kile kishetani ndio kinamfanya aruke. Okay. Ana taratibu zake, anakiita kile kikishamvaa ndio anaruka sasa. Utaona ameingia ndani. Kapita wapi? Mara nyingi wanapita kwenye ukuta, kwenye pembe pale. Ndio njia yao wanaipita. Na huyo ikiwa inafikia ule kile kitu kinamtoka hana nguvu tena. Hana. Huyo ni mchawi sasa. Lakini mtu wa elimu ya kidini. Ya science. Inategemea, maana kuna watu ambao na elimu ya hisabu, ndio science hiyo, kutumia ilmu ruhania. Nafanya mahisabu hapa kama vile algebra, unajua ni imeitwa algebra kwa sababu ya Ibn Jabir, ndio mwanzilishi, ndio wale buni hiyo mfumo huo wa hisabu za mafumbo. Ibn Jabir ndio Muislamu. Hata elimu ya geometry ni Waarabu Muislamu. Elimu ya medicine ni Abu Sina, ni mtu wa Pakistan, asili yake Muislamu. Lakini ni katika huu ni takwa, ndio Mwenyezi Mungu anampa nuru ya kujua hii ni hivi, ni kichanganya hiki na hiki na kwa hivi. Sasa Mayahudi baada ya kuona ile nguvu wakajua hawa wakiachwa watatawala dunia. Na kwa sababu na wao walikuwa wamebarikiwa elimu, nao wakaingia kwenye ile elimu kujifunza mengi. Sasa wakajifanya ni Waislamu wazuri, mida mdini wameisoma. Kitu hiki utaka kwenda huko ili uzamilie kwenye sansa, hii ni shirki, ni bida, hii ni shirki, hii bida, hii hivi, ili kuwazubaza. Na anatoa dalili za kisaikolojia zaidi kinyume na elimu ya Mwenyezi Mungu. Maana anatoa aya, anakuzuga katika mfumo wa kisaikolojia, unakubali. Mzee, uko tutafika. Nataka tuingie kwenye mada sasa, jinsi wa Afrika walivyoiacha sayansi ambayo wazungu wanaitumia kwa sasa. Sasa hapa nataka uniambie, kwa sababu kila dini inapiga vita hayo mambo ya awali. Unakuta sijui mtu akitumia kisomo kumsomea mtu apone wanasema ni bida, shirki, nini, umeona bwana. Ni mambo gani ambayo zamani Waafrika walikuwa wanatumia? Unaona? Waafrika walikuwa kiatumia. Sasa hivi tunaona ni kosa kubwa. Na hayo mambo yaliwachachwa vipi? Kwa mfano kama hayo, au baadhi ya masheikh ambao wanazungumza sasa hivi, ukiingia sasa kwenye vitabu vya dini kwa sasa hivi, Uislamu, Kristo, dini yote hili, watakwambia hiyo ni ibida, shirki. Sasa hii unaizungumziaje mzee wangu? Ndio, unajua kwanza hakuna kitu kikubwa kwa mwanadamu kama akili. Maana akili ndio kipambanuzi. Ndio. Na watu ambao watakaadhibiwa na Mwenyezi Mungu katika viumbe ni sisi binadamu na majini. Kwa sababu gani? Tumepewa akili.
Tembo ni mkubwa, lakini mwanadamu anaweza kumchezesha anavyotaka. Simba ni mkali, lakini mwanadamu anaweza kumfanyisha mambo hapa, hata wakasema ndio huyo simba anayekula binadamu na wanyama wengine, anayejisifu kwamba ni mfalme wa pori. Kwa ile akili anamsoma yule simba mpaka anajua udhaifu wake uko wapi, na anatumia ule udhaifu wake kumfanya anavyotaka yeye. Ndio. Sasa ile akili ndio ambayo leo imetupa daraja ya kuwa wasimamizi wa viumbe wengine hapa duniani. Sasa na msingi wa Mwenyezi Mungu alivyoleta yeye ali, baada ya kumuumba Nabii Adam alayhi salam, alimuumba kujua kwamba yeye hapa ardhini lazima kuwe na msimamizi. Maana walipita viumbe wa mwanzo hapa majini wakafanya uharibifu, wakawa wengine wakafukuzwa hapa, wengine wakauliwa na mnyai kwa hasira za Mwenyezi Mungu mambo aliyofanya. Kwa hiyo akaona hawa wameumbwa ni tofauti na maumbile ya huko chini ardhini. Kwa hiyo lazima atoke kiongozi atokane na ardhi yenyewe, ndio atakuwa bora zaidi kwa kuilinda ile ardhi, kwa sababu anatokana na hiyo ardhi. Ndio kumbuka Nabii Adam alayhi salam. Sasa aliposema mimi naona kwamba nataka kuumba kiumbe ambacho kitakachokuwa kitakuwa ardhini huko, wale malaika wakaona wametangulia viumbe wengine wamefanya mambo mengi mabaya ya kumudhi Mwenyezi Mungu. Ndio. Epita na Mwenyezi Mungu utakuja kuumba kiumbe ambacho kitakufanya uharibifu huko na kumwaga damu. Hayo mazungumzo ya malaika. Na ndio haya ndio leo tunayaona. Sisi hawa tunamwaga damu, tunaharibu ardhi. Ufisadi mwingi. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia hapana. Mimi ninajua yale msiyojua nyinyi. Ndipo akaleta mtihani, akamvika nuru ya elimu Nabii Adam. Maana hawezi kuja kuwa kiongozi hapa bila kuwa na elimu hii ya utafiti. Ajue kupambana na mazingira ya hapa. Hivyo akampa ile elimu. Sasa na akawauliza malaika, sasa jamani, mlikuwa mnadharau kwamba mimi naomba kitu ambacho takwe. Sasa naomba na nyinyi mnipe fani fulani aliyo huuliza baadhi ya majina ya viumbe humu ardhini. Kama hawezi kujua, kwa sababu ya Rabbi, sisi hatuna tunalijua ila kwa kile ulivyotufundisha wewe. Ulivyojuza wewe ndio tutakijua, lakini kile ambacho kutu, sisi hatujui. Kaambia Adam na wewe, kwa sababu alishafunuliwa ile elimu, akaanza kuzungumza mambo mbalimbali. Je, naamini kwamba mimi nilivyowaambieni kwamba najua nyinyi msiyojua, basi nyenyekeeni kwa huyu. Wakafanya sida ya kunyenyekea. Ila ibilisi wakati ule alikuwa akiitwa Azazil, kaona kwa sababu kwa miongoni mwa malaika, yani kwa miongoni mwa majini viumbe dhaifu vile vile, sababu wale malaika wameumbwa katika maumbile ya kutii tu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi na majini tumeumbwa katika maumbile ya khiari. Ndio Mwenyezi Mungu akasema inna hadainahu sabila, haika nimekupeni uhuru huo. Maana Mwenyezi Mungu hakuna askari alikuwekea hapa, wewe kama ukufanya hivi kama tunafanywa na serikali zetu, kuwekea askari, hakuna askari. Askari mkubwa ni akili yako. Kukubali sheria za Mwenyezi Mungu na kutii au kukataa. Au kukataa. Mtajuana siku ya kwenda huko. Kisha teremshwa hapa ardhini, ndio utajuana Mwenyezi Mungu sasa. Lakini hapa chinja watu wote, fanya hivi, ila labda wakati mwingine mkizidi kukiuka atawaleteeni adhabu ndogo ili kuwakumbusha. Kwa wale wenye akili, lakini
alisali uni albab kwa wale wenye akili ndio ata Mwenyezi Mungu ana hasira za Mwenyezi Mungu kwanza tujiepushe na haya lakini wale nafsi zao zimeshitawaliwa na shetani hawajali ndio sasa takwa elimu ya takwa ili uiwa na watu wa aina gani imetoweka vipi kwenye ardhi ya Waafrika kwa sababu wengi walikuwa wakiishi kwa kutokana na elimu ya takwa. Unajua wakati ule Mwenyezi Mungu aliwatia ilhamu watu tu wajue kwamba kuna Mungu. Nadhani hata majina ya Kirundi hapa na Imana, Bizimana, Hakizimana. Mm. Wanajua kwamba Mungu yupo. Mm. Lakini sasa wakawa akili yao walikuwa wakati mwingine wanakwenda kuabudu baadhi ya miti kuona kwamba hii ndio inakuwa ina nguvu ya Mungu. Na kwa kutokana ile imani yao na itikadi yao, Mungu anawafungulia kwa hayo. Mm. Maana wakati fulani hata Mwenyezi Mungu ana hapa kwa vile alivyoviumba. Mm. Anawafungulia. Sasa pia kulikuwa wakati ule kuna njia hizi za kimizimu. Les ancêtres wanaita ndio alikuwa akipita sana huko kwa sababu anakaa ndani anatawa mpaka inamjia kitu fulani kinamuongoza katika mambo hayo. Na hiyo wazungu walipokuja hapa walivitumia sana. Anakuja ile mizimu walikuwa wakiniwa na wanawalipa watu mapesa wanakuwa wanawaiba au wakati mwingine wanakwenda kwa wale viongozi wanawapa vile kundi wanakwenda vinawatumikia vinasema mambo mbalimbali vinawapa njia nyingi. Hmm. Inaonekana kwamba wazungu ndio walikuja kubadili muonekano wa kidini ya Afrika. Kwa mfano kama zamani Waswahili walikuwa wanasali kuna baadhi ambayo mambo alikuwa akitokea kwa baadhi ya mashehe wenye ile elimu ya takwa wakiyafanya. Waislamu wa zamani walikuwa wanasema hapa ni vizuri kisheria inakubalika, lakini wa sasa uligusia lakini teka sawa ingesa kiundani wanasema kwamba ni shirki bida. Hayo ni mbinu zilizoletwa na Mayahudi. Waliusoma Uislamu na wakajitupa ndani ya Uislamu. Kwa sababu ukitaka ukijua kitu kwanza ni kukifuatilia, kujua historike na kukifuatilia kindani, kuzamilia. Sasa hao ndio wakaona kwamba hii nguvu ya Uislamu, ni nguvu kubwa kwa sababu inatokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Maana wazee zamani alikuwa akiomba kwa pamoja kesho au leo majibu. Sababu alikuwa na ile imani ya Mungu moja kwa moja kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ndio muwezo wa kila jambo. Sasa Mayahudi wakaja wakaingiza zile mbinu ili kuwaondoa watu katika ile imani ya dhati. Wakapandikiza imani nyingine lakini katika sura ile ile ya Uislamu. Yaani Uislamu wa sasa hivi ni Uislamu ambao modere. Ulikuwa renew. Yaani wameubadili wa Mayahudi. Ndio. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanatokea katika jamii hivi yalikuwa yani ni watu wamependekeza katika Uislamu. Ndio. Mhm. Jambo lote lazima kufuata kitabu na sunna. Sasa ukitizama huyo ambaye afuata kitabu na sunna na ni Muislamu ni nani? Hakuna. Na si kwa sababu jambo lolote lile kuna jambo ambalo bwana mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu na mtume wake hawakulisemea kwenu ni rehema ili sasa akili yenu ifanye kazi lakini ende katika misingi ile ile na kile kitakachopendwa na waumini wengi na Mwenyezi Mungu atakipenda. Hani maina bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakuja tu kileo.
kuna hadithi inasema kwamba dhuhuri tuisali saa 6 dakika 15 na dakika 20. Hakuna. Na kwa nini leo tunafuata? Hii tunaona ndio sawa. Hatufuati kama alivyosema na mtume jua likipinda kidogo inaingia dhuhuri. Na baada ya muda hapo hapo inaingia alasiri. Na akasema swala bora ni ile inayoswaliwa mwanzo wa wakati. Lakini hiyo semi bid'a kwa sababu hizo saa wazungu si ndio wamezitengeneza. Ni wakati wazee wetu zamani walikuwa wanafuata majira ya jua. Wanatengeneza sorte ya miti. Inapangwa hapo. Inakwenda ikifika kama ni saa 6 utaona inagonga kwenye kivuli kwenye ule mti wa katikati. Ikipinda inahamia kwenye mti mwingine wa 7. Ikipinda hivyo hivyo mpaka magharibi. Lakini leo tunafuata majira. Magharibi kasema magharibi na na kama hivi mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mpaka mawingu yale ya njano yametoweka yanaingia mekundu ndio magharibi. Na wakati mwingine unakuta leo na adhini saa 12 na robo au bado ile njano njano bado ipo. Ila hiyo hawasemi kuwa ni bid'a. Upande wa magonjwa mfano kiumwa kiafya kulikuwa kuna dua, kuna baadhi ya Mungu sikisha sema wanunazili mila Qur'an ma huwa shifa'u wa rahmatan lakini lil mu'minina, si kwa wote, hajasema lil muslimina, kwa wale walio amini. Takuya kwa ni kweli Qur'an ni dawa, lakini sisi kwetu ni dawa ya mawaidha mazuri tu. Upewe mawaidha usikie ya kurejeshe kwa njia ya Mwenyezi Mungu yale ulikuwa umesahau kukumbushe kwayo. Lakini kwa wale wacha Mungu, Qur'ani ni dawa ya kila kitu. Sheikh wangu Sheikh Muhammad bin Nasr, uumwe macho au nini, anasomea maji, haya ingiza macho yao kwenye maji. Ukitoa una macho tena. Ile ile Qur'ani. Sasa hivi ukifanya ni bid'a. Ni bid'a na wala hata ufanye mpaka kiyama haiwi kwa sababu tumeshapoteza mwongozo. Tumeshapoteza. Yani Wayahudi walikuja wakabadili kila kitu. Mfumo ndio. Na si kwa Wayahudi pekee au si kwa Uislamu pekee na Wakristo pia. Wote wamebadilishwa. Dini ambayo inayofuata sio ya Nabii Isa alayhis salaam. Sio ya Yesu hii. Ni hiyo ambayo imepangwa Antiokia kule nini Uturuki. Upande wa Kikristo na ujua wake kidogo. Tugusie. Si uelewe lakini yako ambayo tunayasikia sikia. Na wenyewe imepangwa hivyo. Maana unajua kwa mfano kama huyu Paulo, yeye kuwa Myahudi, alikuwa ni Mroma. Zama za Bwana za Nabii Isa ya Bwana Yesu. Yeye alikuwa hayupo kabisa, alikuwepo lakini alikuwa ni mpingaji. Sasa baada ya Yesu kufa, kama tunavyoitakidi wengi wanavyoitakidi kwamba Nabii Isa alikufa, ndio akajitoa yeye kwamba wanasema amebonekewa yeye kuja kuieneza dini kimataifa. Kwanza kenda kinyume na utaratibu wa Nabii Isa, maana Nabii Isa alitumwa aende kwa wana kondoo tu waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sio kimataifa. Ndio ndio. Sasa mzee wangu, kwa hivi unashaurije watu ambao wanapinga utamaduni wa Afrika na kukumbatia utamaduni wa kizungu, unawaambia nini? Kwa sababu haya tu tuliyozungumza ni wale watu ambao tumeanza kale nguvu na elimu ambayo wazee walikuwa wanatumia, sasa hivi imepotea kwa sababu ya wazungu kuleta
mabadiliko kwenye dini zote, Kiislamu na Kikristo. Ndio. Watu wamebadili, yani hakuna dini ambayo inaweza kusema kuna uhakika asilimia 100. Pote kuna utofauti ambao ulikuwepo sasa hivi. Kuna baadhi ya vitu wameweka, wameongeza. Sasa unawaambia nini watu ambao wanakumbatia tamaduni za kizungu na kuziacha tamaduni za Kiafrika? Kwanza kuna methali inayosema kila mkumbatia cha mwenzake ni mtumwa. Kila mdharau chake akakumbatia cha mwenzake, basi huyo ni mtumwa. Ndio. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, hakika amemuumba mwanadamu kutokana na mwanamume huyu mmoja, pia na mwanamke huyu ambaye ni Bi Hawa, akajalia makabila na mataifa mbalimbali ili wapate kujuana, na ndio ile culture, kulture, utamaduni. Kwa sababu mle mle katika utamaduni ndio kuna mafunzo mengi, ndio kuna tafiti nyingi. Lakini Mwenyezi Mungu alipo yeye kuleta bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na kuleta mitume wengine, ni kuondoa zile tamaduni mbaya za kuabudu mizimu, ukajua huu mzimu ndio Mungu, huu mzimu ndio utanifanya hivi, kuenda kufanya mambo ya matambiko na kadhalika, ili wajue kwamba yuko kiongozi mmoja tu duniani ambaye ndio bwana wa kila kitu, wa bwana wa viumbe vyote, ambaye anastahili kunyenyekewa, kuabudiwa. Ndio kiini cha kuleta mitume. Wasambaze dini. Wamtambulie kwamba yuko Mwenyezi Mungu huyu ambaye hana mshirika. Ndio. Ili watu na kuondoa zile mila na desturi mbaya za kudharauliana kwamba mimi ni bora kuliko huyu. Alisema kwamba aliyekuwa mbora miongoni mwenu ni yule mcha Mungu tu, hata akiwa ni mtumwa. Mwe mtumwa ni mtumwa, lakini akijiwa kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, basi ni bwana kwenu. Sasa unawaambia nini wale watu ambao wame kila kitu wanasema ni bida, kila kitu ni bida, hata kitu ambacho ni mlango mpana. Usiwe kwamba ile kulu ndio inasababisha kila chochote kilichokuja baada ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a. Maana Mwenyezi Mungu anawasifu wanachuoni. Anawaita ni marasikhuna fil ilm, ndio mizizi ya elimu. Kwamba warithi wa mitume ni wacha Mungu, ni kwamba utume tena umekoma. Hautakuwa, hakuna utume mwingine utakayokuja baada ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wapo wale marasikhuna fil ilm, wale wanachuoni ambao kwa ule wakiwa ni wacha Mungu wazuri, Mwenyezi Mungu huwafungulia ilhamu. Maana aliuliza bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, hii mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni kitu gani kilichokuwa bora sana baada ndani ya Uislamu? Akasema kilichokuwa bora sana ni ndoto nzuri. Kwani ndoto nzuri ya mcha Mungu ni nusu ya wahi. Sasa wale wanachuoni ambao ni wacha Mungu, kuna wanachuoni ambao alisema wanachuoni wabaya, wanafiki, wanausoma kama hivyo, ndio hao Mayahudi walikuja kausoma Uislamu na kuupotosha na kuunda makundi ya kigaidi, kuwajenga watu wao na waua Waislamu wenzao, maana yani wafuate wao tu. Na kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ikhtilafu za wanachuoni wa zama zangu ni rahma kwenu. Maana inaonyesha namna gani kila mmoja alivyozamilia katika kumtafuta Mwenyezi Mungu katika hao wanachuoni. Maana wasifu. Mzee wangu, tuzungumzie sasa kiujumla. Sio dini ya Kiislamu au ya Kikristo. Zamani walikuwa wanajitibu, kuna miti shamba walikuwa wanatumia,
kuhusu maradhi, kuna njia ambazo walikuwa wanatumia kuhusu mawasiliano, kuna njia ambazo walikuwa wanatumia kuhusu safari wa Afrika kwa ujumla, sasa si Waislamu, si Wakristo. Tunazungumza sasa kimaisha, hapana kidini. Sasa haya mambo yametoweka kwa sasa. Yametoweka kwa nini? Aha. Yako baadhi ya mambo yalikuwa si mazuri, pamoja kwamba yalikuwa yanatumika. Yalikuwa yanakwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Maska tupa uhuru. Na mida mtu mepewa akili, mtu anazamilia, ya anachukua kwamba hii njia ndio nyepesi kwake. Na kupita kwa Mwenyezi Mungu ni yale masharti yale ni hatari. Anafanya kwake. Anapita kwa ile njia nyepesi. Na hii njia nyepesi ndio inayopendwa sana na shetani. Anakutia ilhamu ule shetani. Anaingia kwenye, anapenetrate kwenye mishipa ya damu. Anakutia ile hamu fulani, naenda hivi, naenda hivi. Ndio. Lakini ukienda hivi kuna kafara, ni kutoa binadamu, kutoa hivi na hivi. Na wewe kwanza anakuwekea wepesi. Unayafanya hayo, unaona una mafanikio yapo. Sasa ukishafika amekisha kukudhibiti, nakwambia sasa inataka kafara ya kutoa mtu nidhamu sasa hiyo. Inataka hivi sasa njia ambazo za kwenda kinyume. Njia ambazo zinaenda sasa jinsi basi Mungu anavyotaka. Kwa sasa hazipo. Wapo ni wachache. Kwa sababu kitu cha kwanza kilichopotea kwa sisi leo, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhiri zamani, kitu cha kwanza kitakachoanza kupotea ni elimu. Unahisi hii elimu bado ipo? Kwa wachache sana. Na lakini kubwa imekwishapotea. Na hao wachache wanaruhusiwa kuigawa au jamii na unaiambia aje? Na kwanza hawezi kukubaliwa kwa leo. Ndio hao wanaambiwa watu washirikine, watu wa bid'a, watu wa nini? Hapo sasa. Unahisi hao watu ambao wana hiyo elimu wakikubaliwa, ni kitu gani kinaweza kuchange, kubadilika kwenye jamii zetu? Lazima kitabadilika watu kama watakubaliwa wale, kwa sababu elimu katika dini, kuna elimu fani mbili. Elimu ya kisheria na elimu ya kiroho ya kadari. Sasa hao wanaitwa matasawufu, watu wasufi, masufi. Kwanza ndio wameisambaza dini dunia nzima. Kwa sababu hao ndio watu ambao hata upande wa dini ya Kikristo, wale watawa unasikia wanaitwa wanani, wale ndio walikuwa vigogo vya dini, lakini leo hawathaminiki. Watu wengine wameingiza ujanja ujanja, ndio unakuta sisi Waislamu hatuna ile takwa ya kweli, nasi wa Kristo hawana ujuzi wa dini yao ya kweli, ya dini ya Nabii Isa hawani. Wanafuata vitu ambavyo vilivyopangwa na watu. Ndio. Hapo nadhani tumeeleweka. Lakini ndio hivyo. Una cha kuongeza labda cha mwisho ili tufunge mada yetu? Ni kwamba msingi wa dini ni kusoma. Sio upende tu kusoma kitabu fulani tu. Soma vitabu vyote ili upate kuvijua. Hata Imam Shafi kasema hata huo uchawi watu inataka watu watujifunze, kwa sababu ndio utajua ubaya wake na siri yake, ubaya au uzuri wake utaujua. Ndio. Sababu kitu bila kukizamilia, kukisoma, kukifanyia utafiti, uwezo ukakijua, utakijua kinje nje. Na leo mida hatuna tafiti. Ndio unaona tunabaki hivi. Kiukweli Mwenyezi Mungu ametuumba tuwe ni kufuga ndevu na kuvaa kanzu fupi tu na vilemba, kwamba ndio njia? Sasa hiyo dunia tutaitafiti vipi? Sisi tumeletwa hapa kuja kuitafiti dunia.
leo tunatembelea magari ambaye hiyo hiyo sayansi iko ndani ya Qur'an. Tunapanda ndege hiyo hiyo sayansi iko ndani ya Qur'an. Ni nani shehe aliyekuja akaleta utafiti huo na akavumbua? Hakuna. Sababu tumekushalemazwa kujua dini ni kusali, kufunga, na kuvaa kanzu fupi na ndevu, kufuga ndevu, basi na sivyo. Tumeliteremshwa hapa na Mwenyezi Mungu kwa malengo ya kuifanyia utafiti dunia, kupambana na hali ya mazingira ya hapa ya duniani, kuijua hii dunia ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu iko vipi. Utaijuaje dhahabu chini ya ardhi bila kuifanyia utafiti? Utaijuaje mali fulani fulani hiyo uranium na kadhalika bila kufanya utafiti? Ni kusali tu na kukaa ni kusema bida nini ndio kwamba utafika mbele ya miazu? Hapana. Tusome. Tujue malengo ya sisi kuletwa hapa duniani. Kitu kikubwa ni sisi Waislamu tujirudi. Wewe soma hiki kwa itikadi yako, lakini soma na kitabu kingine hii njia, alafu compare wewe mwenyewe, utizame kipi kinayokwenda sahihi. Hata hao maimamu tunaowategemea, maimamu wane hao, katika vitabu vyao ikifikia pale anakuambia yeye mwenyewe, fanya tafiti yake. Ukiona kwamba dini huyu elimu hii mwingine ana njia iliyokuwa bora ya hii, basi fuata ile. Mwingine mjuzi ni Mwenyezi Mungu ndio anaijua. Lakini leo wamekuja watu kusema kwamba lazima watu dunia nzima tuwe na fikra moja, tuwe na msimamo mmoja. Hata zama za maswahaba kulikuwa na ikhtilafu, walikuwa kikhtilafiana kielimu. Siku zama za maswahaba watu ambao walikuwa wanakataa kutawadha au kuoga maji ya bahari ya ile ya chumvi, yale maji ya chumvi, na wakongea wasema hakuna ubaya kutawadha maji ya chumvi, maana bahari zile zina chumvi nyingi. Wako watu zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliamrishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bana nendeni katika mji fulani, swala ya alasiri mtaiswalia huko. Nadhani umesikia hiyo. Wakaondoka, lakini alasiri ikawakutia njiani, wanakona baadhi ya wengine wakasema hapana, eba tumeamrishwa kwamba swala kwa waaminio ina nyakati zake maalum. Hapa wakabishana, wakakosana, wale walio sio sisi tunatii amri ya Bwana Mtume wakakataa, wakaacha. Hao wengine wakaenda katika mfumo wa Qur'ani wakasali. Baadaye wakaenda wale walipofika kule walipoamrishwa na Bwana Mtume wakasali, na waliporudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kwenda kuwafahamisha, kumfahamisha, akasema nyote mmepatia. Man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan adhim. Yule aliyemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi ndio aliyekuwa amefaulu zaidi. Lakini watu wamepatia. Watu wamepatia hii. Oh, okay. Na hii ilikuwa ni ibra kwetu tujifunze. Lakini sasa leo watu wa leo unakuta anashupaa, kufuata nini ni hivi. Na ndio maana huwezi kumuona Muislamu au shehe hapa Burundi anaunda kitu, anafanya tafiti ya kitu fulani kinatokea. Hakuna, kwa sababu sio mshtupa yule mwongozo. Okay. Tunakuwa ni Uislamu hata Ukristo wa maneno mengi, lakini matendo hakuna. Yaani Ukristo na Uislamu hakuna tafiti yote ile, wametuweka kitambaa cheusi hapo. Maana kwanza wameondoa kwamba science ni kitu tofauti na dini. Na wakati dini ndio hiyo hiyo science. Hata dini inafanywa utafiti wa kisayansi. Maana kwa unashauria mapasta na mashekh wasomi science, wasibaki tu kwenye hivi vitabu, lakini vile vitabu kuna science. Wenzetu kwanza wanatushinda,
wa Kristo kwa sababu ukienda katika ma seminari wanafundisha elimu zote teoloji na elimu zingine zote matematika histoire geographie science na kadhalika yote wanasomesha lakini hao vijana wote wakienda mahali dini na zaidi Saudia ni mtume kasema Mwenyezi Mungu kasema basi mishi basi kijuju maana Mwenyezi Mungu aliyosema na elimu ya sayansi imo bwana mtume Yesu alikuwa wazale yeye ndiye alikuwa mfafanuzi wa hiyo elimu ya Mwenyezi Mungu sayansi imo lakini hakuna takalia tu ufike hapa ubishani usiokuwa na msingi kuweka makundi yasiokuwa na faida yani unakuta wana makundi tu hakuna kingine maana mashego wa kileo wanataka ile fanatism kila mmoja awe na kundi wao wanakataa kwamba dini haina madhehebu madhehebu ni nini kuitwa madhehebu ni fikra mtu anajua kwa anakubali shehe fulani kwamba huyu ndio huwa akimsikiliza na mkinaisha anasikia anamuelewa wako pale walikuwa madhehebu Sufia madhehebu wako walikuwa wafuasi wanampenda Sheikh Yusuf kwa maendo akieleza jambo analie wako ndio walikuwa wakimpenda Mjosi wako walikuwa wakimpenda nani hizo ndio zinakuja madhehebu na hiyo ni vibaya sana sio vibaya sasa mimi na tunapanga mimi na tawe malengo yetu ni kwenda sokoni ile soko kubwa mimi nasema bwana mimi nitapitia ile huku kwa FF ilikuwa AFB hapa nitapita hii niende zangu mpaka sokoni ungea saa mimi nitapita nipite Bwiza niende sokoni nitakutaje mimi nitapita tu ya moja kwa moja sokoni kila mtu na mgeni anasema mimi bwana nataka kwanza nipite hii nteremke huko kwa Karchazi atike ndio nipande sokoni wote mnatoka Buyenzi lakini malengo yenu ni wapi na dini ya Mwenyezi Mungu iko huru. La ikraha fi din. Sasa ni masuala huyu ameamua kwamba atapitia Karchazi atike njia ya mbali ili afike sokoni. Ni kumwacha ndio ni ideolojia yake inasema hivyo. Na wewe unasema mimi nakatiza huku sawa. Malengo ni kwa Mwenyezi Mungu tu. Hiyo haiwezi kuleta chuki na kuleta uadui kwa sababu tunawapa fursa wale maadui kuzidi kutupiga vita na malengo yanasema partager pour gagner wale wanafanya mbinu za kutugawanya au unasikia wanaitwa msijui Al-Shabaab au nani Boko Haram wanaua nani wanaua Waislamu wenzao hawajaenda kupiga Marekani wala wapi kunifaa ndio na itikadi kali hawakubali mtu kwenda kinyume na sunna na Qur'an na sunna wewe unazijua hiyo sunna na Qur'an na sunna unaijua ungekuwa unaijua ungebaki katika ujinga tu ambaye hakuna utafiti wote ulikushafanya tunangoja tutengenezewe na ni mimi ukija hapa nikufanyia hisabu zangu ili kujua una matatizo gani unakwambia hii ni shirki Uona huma ukenda kwa kubale hospitali leta vipimo vinachukuliwa damu choo nini wakifanya bwana wewe maradhi yako ni hii sawa kwa hiyo kimefanywa na mzungu na wakati Afrika hapo yote yenye kubali haiwezekani vipo si tumeweza wa Afrika umeweza kufanya operation kabla ya wazungu yako majani kabisa sema tu kwa sababu simu yangu ile mwanzo iliharibika kawa imefuta vitu vingi ni, kwa bahati mbaya sikuwahi kuviweka kule kwenye nini email kuliko ndio vimepotea vyote ungeona namna wa Afrika huko Afrika Magharibi mtu ananyolewa upara na matatizo kichwani ananyolewa upara anasigwa majani fulani na nini alafu anafanywa operation bila kusikia maumivu yale maeneo damu haipiti kisha baada ya kumaliza operation zao na mchana wanatoa maradhi yale wana kuko majani ananiia kama vile kolo wanafunga
Ulaya bado. Baadaye kwa kuondoa ile damu ipate inachemshwa majani, ananyoshwa yale damu inarudi kusirkulate kama kawaida. Lakini leo vitu vimetoweka. Kusa kusoma na kufanya tafiti. Aha. Mambo makubwa sana. Sasa ndio hivyo watu wajirudi. Wajirudi tusome vitabu. Tusome. Tuachane na udini sana. Na udini ndio inataka watu wasome. Sio kwamba dini ya kiujinga ujinga tu, hapana. Soma. Hizi dini mtu anakuja na sijui visomo tu vya kujua dua nyingi tu za Ramadhani, sijui nini na nini. Ni vizuri. Lakini hawazifanyi vile inavyotakiwa. Ibn Abbas mtoto wa baba yake mdogo na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu tu hii dhikri kila baada ya swala inakatazwa kwamba ni kelele, anasema nilikuwa sijui kwamba swala imekwisha, nimechelewa swala ila ninapousikia wakifanya adhkari kwa msikitini. Sasa ungekuwa kila mmoja anafanya yake yangeasikia. Hayo kwenye vitabu sahihi aina zote mbili, Bukhari na Muslim, babu dhikri baada sala. Sasa unakuta mambo mengi yamevurugwa na sisi hawa. Ndio. Shetani katuingia, tunavurugwa. Okay, tumalize sasa. Naona hata makameramani wamechoka. Watusamehe. Ndio kwa sababu ndio hivyo. Watu wanapaswa tuingie kiundani zaidi kwa sababu kile kipindi cha kwanza watu walisema kama muda ulikuwa mchache na wakati tulifanya dakika nyingi sana. Na zaidi ya saa moja. Yeah, lakini watu walisema kama ni muda ni mchache, lakini leo acha kama hawajaelewa tutakuita tena mara nyingine mzee wetu kuja kutufanya kutupa mambo zaidi. So mimi naitwa Idrisa Ture Mazumtuma, ilikuwa ni talk time na mzee wangu mzee Anzurun Hussein. Shukrani sana kwa kuweza kuja kwanza on time kwa muda, lakini pia kwa kuweza kutupa madini. Haya ni madini, dhahabu, maneno ambayo huwezi kuyakutana shuleni, msikitini, kanisani. Ni kwa wale watu ambao walisoma, walifanya tafiti za kutosha. Ndio alikuwa ni mchambuzi wetu wa siku ya leo. Hii ni Sanamu Media. Unaweza kusubscribe na kuweka comment hapo chini ikiwa tumekunufaisha au kama tulikukwaza utatusamehe. Lakini nadhani kama mambo yote ambayo tulizungumza hapa yanafaa katika jamii hii ya kileo. Tuseme tena, tukutane tena siku nyingine. Bye.